napenda kuileta kwenu asasi isiyo ya kiserikali, yani NGO inayoitwa ASAP Education. Kirefu cha ASAP Education ni nini? Kirefu cha ASAP Education ni After School Academy Program for Education. Kwa nini tumeita After School Academy Program for Education? Kwa sababu malengo ya asasi hii inadili sana na vijana, hasa wanafunzi wa sekondari, vitu ambavyo wanaweza wakafanya baada ya masomo, vitu ambavyo wanaweza wakafanya wakati wanaendelea na masomo, na vitu wanaweza wakafanya baada ya kumaliza masomo. Ndiyo maana jina likawa ni ASAP. Kuwa na taifa lenye wataalamu mahiri katika nyanja nzima ya sayansi, uvumbuzi na teknolojia. Ili kufanikisha malengo hayo, dhamira yetu sasa ni nini? Dhamira yetu ni kuchochea au kusaidia upatikanaji wa elimu ya sayansi, uvumbuzi na teknolojia kwa vitendo. Kuna asasi nyingi sana Tanzania. Kwa nini sisi tumeona umuhimu wa uwepo wetu katika nchi hii? Tunatambua kabisa kwamba serikali yetu inafanya juhudi za dhati sana kuhakikisha elimu inapatikana. Sasa hivi tunazungumzia elimu bure kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Hata ukizungumzia elimu ya vyuo vikuu, mikopo sasa hivi inapatikana, na hata migomo ambayo tulikuwa tunaisikia mwanzo haipo. Kwa hiyo tunaipongeza serikali yetu kwanza kwa juhudi hizi nzuri na madhubuti ambayo inachukua. Lakini tumeona kuna changamoto ambazo sisi kama Watanzania, serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kila mmoja wetu tuna uwezo na tuna nafasi ya kuchangia kuboresha elimu yetu. Ndio maana sisi kama vijana tumeamua kuja pamoja kufanya kitu ambacho tunaamini kitaleta mchango ku support juhudi ambazo serikali yetu inafanya. Mbinu tunazozitumia ili kufikia lengo la ASAP Education ni mbili. Moja, kuhamasisha wanafunzi, lakini pili, kuonyesha kwa vitendo, kuonyesha uhalisia wa kile ambacho tunasoma darasani, yani practicals. Tukianza na moja, kuhamasisha. Namna gani ASAP tunafanya uhamasishaji kwa wanafunzi? Tunawapa historia zetu mbalimbali binafsi za kielimu ambazo tunauhakika, tunaamini kwa namna moja au nyingine, na tena kwa kiwango kikubwa kabisa itawahamasisha wanafunzi pale wanaposikia kwamba mtu fulani amefikia mahali fulani, na wao inawajengea uwezo au imani kubwa kwamba hapo walipo wana uwezo kufika katika nyanja za juu kabisa za kielimu na kufanikiwa katika maisha. Ile nikupe kwenye kichwa chako ni kwamba unatakiwa uwe na ujuzi. Unatakiwa uweze kujijenga kufanya vitu. Kwa sio shule tu kwamba nimesoma nimemaliza na degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, what can you do ambayo kweli inaweza ikaleta matunda, ikasaidia kubadilisha maisha ya watu, au ikaleta ikatusaidia katika jamii tofauti. Pia mbili, kuwaonyesha kwa vitendo vile vitu ambavyo nimesoma katika syllabus yao ya kawaida ya darasani, theory zao za darasani, kwa kuwatengenezea kits au models tunaziita. Tunawatengenezea hizi model na kuonyesha uhalisia wa vile vitu ambavyo wanasoma darasani mwao. Kwa mfano, wanasoma resistors kwenye madarasa yao, wanasoma
power supplies kwenye madarasa yao. ASAP Education itawaonyesha kwa vitendo kwamba hii ni resistor, hii ni power supply, huko ambako kutawasaidia kuinua kwa kasi taka kwao na kupenda kwao zaidi science, teknolojia na uongozi, kwa sababu tunaamini ili mtu apende kwa urahisi aone kwanza. Kwa utatusaidia, utasaidia pia taifa katika kuinua. Kwa moja, yani hapo kama nini asubuhi. Mfano kuna mwanga wa jua, kwa mchana. Kufika jioni au usiku. Inatoka na waka kwa. Kwa moja. Kwa unaona hii application ya transistor is switch. Kwa unaona kwa sakit kama hii hapa. Sakit kama hii hapa inatumika wapi? Mfano kuosha zile taa za barabarani, za pembezoni mwa barabara. Hamna mtu ambaye anaenda ku switch on. Switch. Maana zina sensor kama hii hapa. Hapa tunaita nini? Hard disk. Ni kama ambavyo iko kwenye computer. Kwa hiyo hii hapa ni brain processor. Alafu hii ni hard disk ambayo inafanya kazi ya kutunza kile kinachokuwa recorded. Alafu vile vile lazima from the digital video recorder kwenda kwenye camera tuwe na link. Kitu gani ambacho kitachukua information kutoka hapa kuja hapa? Cable. Kwa kuna cable hapa. Ingawa kuna kamera zingine ambazo hazina physical connection ya cable ya signal, ni kama wireless cameras. Hizo nazo zipo. Lakini kwa hizi hapa, hizi natumia wire huu. Kwa hiyo inachukua information from the camera to the device itself. Kwa kila kamera hapa, kama tunataka kuchukua nani yake, lazima iwe na kuna cable ya signal. Tija ya ASAP Education kwenye jamii ya Tanzania. Kwanza inawezesha wanafunzi kuchagua masomo ya sayansi pale ambapo wanahama kwa moja kwenda kwa nyingine, na maanisha kuanzia form 1 kwenda form 3. Kwa sababu wanapoanza form 1 tukionyesha vile vifaa, wakiona kwa macho, wakishuhudia kwa macho, inawapa hamasa ya kuchagua masomo ya sayansi kipindi ambapo ikifika ule muda wa kuchagua masomo. Kwa sababu tunaamini mtoto mdogo anaamini kwa kuona kuliko kwa kusikia. Kwa hiyo yale maonyesho ambayo tunaonyesha kwa kupitia vile vifaa ambavyo tumevitengeneza inawapa hamasa, kwa sababu wanaona, wanashuhudia kwa macho, kama transistor ni hapa, kama ni resistor anaona kwa macho. Kwa hiyo kama kuna kifaa fulani tumetengeneza, anaona, anavyoona vinafanya kazi, inampa moyo au inampa hamasa ya kupenda yale masomo ya sayansi. Uhakika watu wengi wana sayansi ni ngumu, lakini kwa upande mwingine sio ngumu. Ni kitendo cha kuwa tu na ushuhudu wewe mwenyewe kwamba unaweza na kujiamini. Hizi ni hadithi. Lakini ikiwa kwa mfano kama vile nimepewa mchoro, mchoro mwingine, mchoro kwa mfano mchoro mwingine kwa daftari, uweze kufuta vitu kama hivi. Pili, itawezesha au itaonyesha uhusiano wa vile vitu ambavyo unavisoma darasani na matatizo au changamoto ambao inaozungua katika jamii. Tatu, itaonyesha uhusiano wa masomo ambayo unasoma darasani na fursa ambazo zinapatikana katika jamii inaozunguka. Hii itawasaidia wale wanafunzi ambao wataamua kujiajiri. Kwanza vingi ambavyo kiwalisia darasani wanavisoma ambao bila kujua ila leo nikuja kuviona. Kuna vitu vidogo sana ambavyo naviona kwenye majumbani, vingine nilikuwa naviona ile nilikuwa sijui matumizi yake, ila kwa vile leo ili shirika limekuja hapa, naona limenisaidia juu, yani kuviona na kujua kazi zake mbalimbali ambazo naweza kutumia katika ujio wa ASAP pamoja na hii nani ya ACONS Education, ambayo tumejifunza vitu vingi ambavyo wanafunzi of course hata morali yao ya kusoma masomo ya sayansi
wameipenda sawa, imeinuka sana kwa sababu wamejifunza wanafunzi katika kuona, tunasema practical oriented. Practical oriented inamwezesha mwanafunzi kusoma kwa kuona, kwa kutenda. Na mwanafunzi anaposoma kwa kuona, kwa kutenda, inampa hamasa ya kukumbuka vitu kwa urahisi zaidi. Pia itawezesha wanafunzi kuchagua combination au kozi wakiwa wanaingia elimu ya juu. Hii inatokana kwa sababu gani? Wanafunzi wengi wanakosa uelewa, wanakuwa hawana uelewa na vile vitu ambavyo wanavisoma wakiwa elimu ya juu, kutokana na kwamba huku level ya chini ya elimu hawajapewa mwanga wa vile vitu ambavyo wanavisoma. Mfano kama mtu kuona transistor au resistor mpaka afike elimu ya juu, afike chuo kikuu, kuliko kuonyeshwa akiwa nini, akiwa level ya chini ya elimu. Kwa hiyo kupitia hivi vitu ambavyo tunaonyesha kuanzia level ya chini ya elimu, itawasaidia sana kufika elimu ya juu, wafanye waweze kufanya vizuri. Yote hivi nimeweza kabisa kuonyesha wanafunzi kwamba vile ambavyo wanajifunza darasani wameintegrate moja kwa moja na kwa kuviona, na inakuwa ni rahisi hata wanafunzi kudigest knowledge anavyoona, anavyotenda, na jinsi ambavyo anaweza kuvitumia, hata anaweza ni rahisi sana kuvikumbuka hata kwenye mtihani, kwa sababu amevishika na kuviona jinsi diodes zinazofanya kazi, resistor zinazofanya kazi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli wanafunzi wamejifunza na wame be motivated. Morali yao ya kusoma masomo ya sayansi imeinuka sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana ASAP pamoja na ASAP Education na ACOSIT kwa jinsi ambavyo mmetuletea kitu ambacho tulikuwa ni shauku yetu kukipata. Kama tulivyoeleza hapo mwanzo kwamba hivi vitu vya namna kama ikuweza kupata watu wanajitolea kama hii ni nadra sana kwa nchi yetu. Wengi sana wanaweza kupata maarifa haya hapo wakatumia for self benefit. Lakini hawa ASAP Education wameamua kuja sasa ile knowledge ambayo imeipata kuitransfer kwa vizazi vingine kama hivi. Matarajio yetu ya mbele na matazamio yetu ni kuona vifaa kama hivi vinavyotatua changamoto ambazo ziko kwenye jamii, hasa ambapo tumetengeneza kwa mikono yetu kama hivi, vinafika mashuleni, vinafika sekondari, ili vijana waweze kuanza kucheza na hivi vitu mapema katika umri mdogo, waweze kuona kwamba kumbe hapa ndani kwetu Tanzania kumbe tuna uwezo sisi wenyewe wa kuweza kujifunza hivi vitu, kuvitengeneza na kuvitumia kutatua changamoto ambazo tunazo, kuondolea ile mindset ya kwamba kila kitu ambacho tunaweza kutumia lazima kitoke kwa mzungu au nje kwa Wachina. Kwa hiyo tunatarajia au tunategemea kwamba wadau mbalimbali wataweza kushirikiana sisi kufikisha hivi vitu mashuleni. Kwa mfano, socket kama hii hapa ambayo tumetengeneza kwa mikono yetu wenyewe. Hapa ndani kuna power supply ambayo vijana wanasoma. Hapa ndani kuna rectifier ambayo vijana wanasoma. Hapa kuna light dependent resistor ambayo wanasoma. Hapa kuna transistor ambayo wanasoma. Na hii ni transformer. Socket hii kazi inayofanya ni kwamba kupitia hii light dependent resistor ina detect, inagundua kiasi cha mwanga kilichopo kwenye chumba. Na inaweza ikawasha au kuzima taa kutegemeana na kiasi cha mwanga kilichopo. Kwa hiyo hii tunaweza tukaitumia kufanya automation ya mwanga wa ndani. Kwa upande mwingine, socket hii hapa ni socket ambayo kazi yake inaweza ikadetect mwizi. Inaweza ikadetect uwepo wa mwizi kwa kutumia sensor hii hapa. Hii ni sensor ambayo inaweza ikadetect kama mtu yupo au ameingia sehemu ambayo haruhusiwi kuingia. Kwa mfano tumetegesha kama ni kwenye nyumba watu hawapo, wameitegesha hii au wakati wa usiku sehemu sensitive kama kwenye mabenki na maeneo mengine,
hii imetegeshwa. Kwa hiyo inaweza ikadetect uwepo wa mtu. Alafu detect hii tunaitumia inapeleka sensor kwenye hii, inapeleka signal hiyo sensor kwenye hii circuit ambayo tumetengeneza. Kwenye hii circuit ambayo tumetengeneza hii hapa. Ikishapeleka signal hapa, ina maana ina uwezo wa kutoa sauti kupitia kitu tunaita sounder. Na kuweza kutoa taarifa kwamba hapa kuna wezi. Sakiti nyingine mfano ni kama hii hapa, ambayo hii unaweza ukaitumia, hii imetumia sana, inatumia sana diode, kuna resistors hapa na switch. Kazi yake kubwa hii sakiti ni kwamba unaweza ukaitumia kuandika maandishi mbalimbali au maandishi tofauti tofauti. Herufi tofauti tofauti unaweza kuunda maandishi tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni very interesting na interactive kwa watoto, wakiweza kuweka diode tofauti tofauti akapanga zikatoa maneno fulani. Nitamuonyesha. Tunapozungumzia diode unasoma diode. Kwa hiyo nitamuonyesha namna ambapo unaweza kutumia, kwa sababu kwa mfano hii inatumika kutengeneza signboards. Kwa hiyo anaweza kutengeneza signboard kupitia kuelewa kilichopo hapa. Alafu kwa upande mwingine sasa, kwa mfano nimekuonyesha circuit ambayo unaiona hapa. Hii ni power supply ya kiwandani. Ukiangalia vilivyomo humu na ambavyo nimeonyesha hapa ni vitu vile vile. Ukiangalia kuna transformer kuna capacitor, kuna capacitor, kuna diode zipo hapa zinaonekana na transistor, diode na transistor. Kwa hiyo ukiangalia namna ambapo hii imetengenezwa na hii inayotoka kiwandani, almost hamna tofauti. Na tuna uwezo wa kutengeneza kama hii hapa. Kwa hiyo ina maana uwezo huu mdogo ambao tunaposoma darasani unaweza kuutumia, wakiendelezwa, wakielekezwa, wakafundishwa, unaweza kufanya vitu kama hivi ambavyo vinatoka kiwandani, ambavyo vinatoka China, vinatoka wapi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutengeneza vitu kama hivi wenyewe. Ukija kwa upande huu ni system kama ya CCTV. Hii system ya CCTV ni system ya ulinzi. Kwa hiyo hapa tunaonyesha vile vile fursa ambazo zipo. Na hii system haihitaji knowledge kubwa sana ya science wala technology. Knowledge ya kawaida tu ya masomo ya darasani. Kwa hiyo wakiweza kushughulika na system kama hii, na maana vijana watakuwa na uwezo wa kuinstall, kufunga hii system, kuioperate. Na kwa sasa hivi tumezungumza issue ya ulinzi, issue sensitive sana. Kwa hiyo tunahitaji wataalamu wengi wa kuweza kufanya vitu kama hivi, ambao lazima wawe ni vijana ambao ni Watanzania. Watatoka wapi? Ndio hao wanaotoka kuanzia sekondari. Kwa hiyo tunaonyesha hii ni kitu ambacho, hiki ni kitu ambacho unaweza kufanya, ambacho hakihitaji elimu kubwa sana. Na hii tunawa encourage hata watu wa hapa wanaweza wakasoma na wakafanya. Ukiangalia kwa mfano kuna system kingine hapa kadogo, ka HID reader. Hii ni reader ambayo tunaitumia vile vile tunatengeneza system za kuweza kufunga na kufungua milango automatically kwa electronic. Kwa hiyo hizi vyote, hizi zote ni applications za science, innovation na technology. Kwa hiyo vijana wakiweza kupata hivi vitu mapema, wakaanza kucheza navyo, tutakuwa na wataalamu mahiri. Mahiri sana. Bila ya kusaidia vijana wetu wapate elimu bora ambayo itawawezesha wawe nguvu kazi bora katika Tanzania ya viwanda, lazima tushirikiane. Hii ni kazi ambayo hatuwezi tukaiachia serikali peke yake. Kila mmoja wetu akijitolea kwa nafasi yake, kila mtaalamu ambaye yuko ndani ya nchi akijitolea kwa nafasi yake, akatumia taaluma yake, tuna uwezo wa kusaidia vijana wetu wa sekondari wakapiga hatua. Kwa hiyo tunakaribisha makundi mbalimbali. Tunakaribisha asasi mbalimbali. Tunakaribisha vyombo mbalimbali vya serikali kushirikiana pamoja ili kuweza kutimiza azma hii ya kubadilisha elimu ya sekondari, hasa kuiwezesha iwe na vitu vinavyowawezesha kufanya elimu ya vitendo zaidi, ili waweze kuona uhalisia. Kwa mfano, kuna vijana kama sisi ambao wako Mwanza, wana kampuni yao wanaitwa Meets Innovations. Hawa walikuwa ni wanafunzi waliomaliza UDOM. Tayari wameanzisha initiative kama hizi na wao. Na wao wanachokifanya, wametengeneza na wao kits ambazo zinaendana moja kwa moja na mitaala. Kwa hiyo wao wametengeneza zile kits za mwanzo za awali za kudemonstrate, kwa mfano Ohm's law, za kudemonstrate kwa mfano tukizungumzia kuonyesha transformer, tukizungumzia kwa mfano kuonyesha power supply ile moja moja. Kwa hiyo wameanzisha initiative nzuri sana. Kwa hiyo ukiangalia initiative yao na initiative yetu ni kama zina complement each other. Yaani kila moja inasaidia nyingine. Kwa sababu sisi sasa tunachokitengeneza hapa au tunachokuja nacho ni kuchukua vile vidogo vidogo ambavyo wao wanaonyesha kimoja kimoja, kuviunganisha pamoja ili kutatua changamoto fulani kwenye jamii.
Rais Magufuli amenionyesha kitu fulani cha kipekee sana kwamba nchi yetu haiwezi kujengwa na mjomba wala shangazi anayetoka nje. Nchi yetu kwa kujenga ni sisi. Mimi ni mhadhiri hapa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam. Ningeomba kuwasihi wahadhiri wenzangu, kama tukikumbuka alivyosema Mheshimiwa Rais kuhusu maana halisi ya elimu, na mtu aliyeelimika ni mtu gani? Ni aliyetumia ule ujuzi aliyopata, whether ni katika formal way au informal, akatafsiri ule ujuzi, akauleta katika mazingira ya kawaida, akatumia kusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii. Hiyo ndio tafsiri halisi ya mtu kweli ambaye ameelimika. Kwa ninawasihi tutumie elimu zetu tulizonazo, tunawakaribisha wote. Tushikane mkono, tusaidiane. Kwa tunawakaribisha wote. Tunakaribisha makampuni, tunakaribisha wanasiasa, tunakaribisha viongozi mbalimbali wa serikali na watu wote ambao wana mapenzi mema na nchi yetu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais. Tuungane kwa pamoja. Tusupport juhudi anazozifanya kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Tusupport kwa vitendo, tufanye vitu kama hivi, supply hivi vitu kwenye mashule, na vile vile tunawa encourage watu wengine wa sekta zingine, watu wanaosoma mambo ya sheria na maeneo mengine, waangalie mbinu ambazo wanaweza wakazitumia na wao kusaidia vijana katika masomo yale wanayoyasoma kule, ili masomo na elimu iwe relevant na mazingira yetu ya kila siku. Waweze kuona kwamba elimu wanayosoma kweli inatija katika mazingira yanayowazunguka, na waweze kutumia elimu wanayoipata kutatua changamoto ambazo nchi yetu inazo. Naamini na tumeonyeshwa na Mheshimiwa Rais kwamba tunaweza. Kwa hiyo tusaidiane, tushikane mkono kwa pamoja. Kama ASAP Education tunawakaribisha. Tunaomba sana ushirikiano wenu ili matamanio yetu haya na matamanio ya wenzetu kama Mixed Innovations yaweze kutimia, ili tuweze kujenga taifa lenye wataalamu mahiri na waliobobea katika mambo ya sayansi, uvumbuzi na teknolojia. Asanteni sana.